Andiko hili ni andiko zuri sana, linazungumza kwa habari ya utakaso. Sema utakaso. Sema utakaso. Sema utakaso. Sema utakaso. Sasa utakaso huu ni utakaso wa kimaarifa. Sema utakaso wa kimaarifa. Sema utakaso wa kimaarifa. Utakaso wa kimaarifa. Utakaso ni utakaso wa kimaarifa. Sasa kwenye maarifa ambayo tumepewa kwenye maisha ya kwetu huwa yanaishia juu juu. Sawa eh? Na Paulo anazungumza nafikiri kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza, usiandike, kama utaweza kuandika utaandika sawa. Sura ya pili wa Korinto wa kwanza, sura ya pili mstari wa 4 na 5. Anasema kwamba kuhubiri kwangu haukuwa katika nini? Maneno yenye hekima ya kushawishi, bali katika nguvu na nini? Na Roho Mtakatifu. Sasa tuna maarifa ya kutosha ambayo yakija kutufanyia kitu kinaitwa utakaso, nyuma yake hatuna nguvu. Ndio maana Petro anazungumziwa pale, na haya maneno yalikuwa ni maneno nafikiri ya Bwana Yesu, anaambia wanafunzi wake kwamba ufalme wa Mungu hautekwi na watu legelege. Mathayo sura ya 11 mstari wa 11 na 12. Ufalme wa Mungu hautekwi na watu legelege, unatekwa na watu wenye nini? Wenye nguvu. Kwa hiyo bila nguvu, hata kama ni kwenye fundisho, unaweza ukampitisha mtu kwenye fundisho asitakasike. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu utatakasika na kuwa safi katika jina la Yesu. Amen. Kwa anasema hivi, Wathesalonike wa kwanza sura 5 na ule mstari wa 23. Anasema hivi, Mungu wa amani mwenyewe. Sema Mungu wa amani mwenyewe. Mungu wa amani mwenyewe. Awatakase kabisa. Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Sasa kwenye Biblia kuna maneno mawili tofauti kwa Kiingereza. Kuna neno na, halafu kuna neno with. Pamoja na, halafu kuna neno na. Ukisikia neno na limetenganisha vitu viwili tofauti. Ili ukisema with, maana yake ni vitu ambavyo vinaweza kuendana, vikacollaborate. Sawa sawa eh? Sasa aliposema hapa, manake inabidi mtu wa kawaida ambaye amezaliwa ana vitu vingapi, watumishi wa Bwana? Ana mwili, ana nafsi na ana roho. Kwa hiyo inabidi ufahamu wake utakaswe. Sawa eh? Ufahamu watu na utakasa kwa maarifa. Sema maarifa sahihi ya neno la Mungu. Kwa sababu ufahamu na takaso kwa maarifa sahihi ya neno la Mungu, lazima mtu achukue nafasi kukaa na neno kwa muda mrefu. Asubuhi nikiwa naamka, nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu Ben Hinn. Anasema hivi, mimi kwa mwaka huwa nasoma Biblia mara ngapi? Hii kanuni ya kusoma Biblia mara 3, mtumishi wa Mungu mwingine hapa Tanzania anaitwa Carlos Kilimbai, ndiyo kanuni yake. Huwa anasoma Biblia mara ngapi? Mara 3 kwa mwaka. Anasoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Yaani Genesis 1 to Revelation 22. Ufunuo sura ya kwanza mpaka Mwanzo sura ya kwanza mpaka Ufunuo sura ya 22. Anamaliza miezi mitatu, manake anasoma miezi 4 ya kwanza, miezi 4 ya pili na miezi 4 ya tatu, anakuwa amemaliza Biblia. Muulize jirani yako, unasomaga Biblia? Kwenye neno la Bwana. Sema neno liko hai na lina nguvu kuliko upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo utakaso wa roho ukifanyika, wa nafsi ukifanyika, tunakuja kwenye utakaso wa roho. Sasa utakaso wa roho una kasi ndogo sana. Sasa mwambie jirani yako, maisha yanaendeshwa kwa kanuni. Sasa watu wengi wanavunja kanuni. Na kanuni za Mungu, kinachopaswa kuwa cha kwanza inabidi kiwe cha kwanza. Kinachopaswa kuwa cha pili inabidi kiwe cha pili. Kinachopaswa kuwa cha tatu inabidi kiwe cha ngapi? Cha tatu. Sasa watu wengi wanaanziaga 3 wanakuja 1. Ukianzia 3 kuja 1 unakosea. Inabidi uanzie 1 uende 2. Ndio maana kila chochote ambacho Mungu anakinua huwa akianzii juu. Anakianzia wapi? Chini. So the way there's a foundation, you have to start with the word of God, so that you can build a very strong foundation in your life. Kwa sababu neno ni msingi, inabidi ujenge kwenye msingi imara ambao ni neno. Ili sasa, kwa sababu neno ni msingi imara, maisha yako yawe imara zaidi. Uimara wa maisha yako unaamuliwa na msingi wa neno. Mathayo 7:21 anasema kwamba yeye aliyejenga juu ya neno atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Upepo ukija atikisiki mtu. Sikiliza. Neno linapojaa ndani yako, unakuwa na uwezo sasa wa kutakasa ufahamu wako vizuri. Ndio maana mtu anaweza anaposema
nafsi zenu, manake nafsi imebeba akili, sawa sawa, imebeba nini? Hisia. Na imebeba nini kingine? Utashi, maamuzi, the ability to do things, the ability to decide. Ndio vitu viko kwenye nafsi. Sasa ili maamuzi, hisia ziwe sawa, pamoja na nini, na akili yako ile intelligence iwe sawa, lazima uwe umejaa nini? Neno. Sasa kwenye roho nimekuambia ni kazi rahisi sana. Kwenye roho pako hivi, roho inahitaji tu mfungo. Nani hawezi kufunga hapa? Nani hawezi kufunga hapa? Nyosha mkono juu kama hawezi kufunga. Roho inahitaji mfungo tu. Sawa? Mfungo peke yake. Mfungo peke yake. Mfungo. Sawa? Sasa hili neno ambalo nalichukua kama msingi wa kwanza, mtumishi wa Bwana, ukija ukaanza kufunga, roho yako inaanza kudaka neno kutokea kwenye nafsi yako kuja kwenye roho. Ndio maana nafsi inaofunga ni rahisi kupokea neno. Ni kwa nasoma nikashangaa sana. Yesu alinifundisha hiki kitu. Naomba tumalizie ile andiko alafu twende kwenye mstari. Alafu tumalizie kitu cha mwisho. Anasema hivi, nanyi nafsi zenu na roho zenu na mili yenu muhifadhiwe mwe kamili. Kwa hiyo ukamilifu wa mtu yoyote unategemea maeneo mangapi? Awe kamili nafsi, awe kamili roho, na awe kamili nini? Mwili. Sawa? Mwili, sema mwili. Sema mwili. Mwili ukiwa na shida, roho na nafsi zitakuwa na shida. Roho ikiwa na shida, mwili na nafsi vitakuwa na nini? Na shida. Na roho na nafsi pia ikiwa na shida, mwili na roho vitakuwa na nini? Kwa hiyo hivi vitu unavitenganishaje? Unavitenganishaje hivi vitu? Ngoja nitoe mfano. Unaona hiki chombo cha sadaka zetu? Andaa sadaka zako. Hapana, usiandae, natoa kama mfano. Unaona hapa tukiweka maji kutoka kwenye chombo hiki tukamimina, alafu tukachukua na maji mengine kutoka kwenye chupa pale tukamimina huko ndani. Haya maji yatakuwa aina moja ya nini? Ya maji. Nikikwambia hivi, chukua haya maji yaliyokuwa kule yarudishe kule, na maji yaliyokuwa huko yarudishe huko, unaweza? Kwa hiyo nafsi, roho na mwili havifanyaje? Havitengani, viko pamoja, haviwezi kuachana. Tuko mmoja watumishi wa Bwana. Tuko mmoja watumishi wa Bwana. Sasa nisikilize vizuri. Kwa sababu alisema ukiwa kamili rohoni, kwenye nafsi na kwenye mwili, ndio umekuwa kamili mwili mzima. Sasa unaposema mtu ana mwili, ana roho na nani? Ana nafsi. Kwa hivi vitu vikiwa kamili vyote, wakati wa kuja Bwana wetu Yesu Kristo hata kukuta na doa wala lawama yoyote. Kwa nini watu wote tuna mbinguni? Kwa sababu wengine nafsi zao bado zimekamatwa, wengine roho zao bado zimekamatwa. Ndio maana tunaweza tukasema, sema Anita, tunakuita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Manake kama alikuwa amefungwa Anita huko, aje katika jina la Yesu. Sema njoo, njoo, sema njoo, njoo. Tunamuita, anakuja. Kwani kwa sababu tunafungua nafsi yake, roho yake na mwili wake, anakuja. Mtu akija hapa mwili, unaweza kuona mbia, nimetoka kusemaje, nakwambia mbona kama sijasikia, haelewi chochote. Kuna mtu yuko hapa, inawezekana, ila sio hapa by the way, anakuwa haelewi kinachoendelea. Kwa nini? Nafsi yake haipo na roho yake pia haipo. Sasa nisikilize kwa makini. Ukisafishwa hapo ukawa kamili. Sasa nini nilijifunza? Kwamba mwili wa kwako au roho ya kwako inahitaji mifungo. Roho yako inahitaji nini? Mifungo. Ikiwa inafungisha ile roho, ndio maana ukitaka kufungisha mwili. Naomba Shedrack njoo. Njoo na Mungu. Simama tu mtumishi wa Bwana. Njoo. Simama hapa. Unajua kukaza? Au wezi? Unajua kukaza Haya, tazama hivi. Naomba ukaze kabisa, yani ukaze. Sawa kaza. Unaona anapokaza nimeshika kweli kweli. Sasa hii kukaza, amekaza huyu, ndipo ambavyo unaamka asubuhi unasema hivi, na ufungisha mwili. Kwa mwili unasemaje? Sitaki. Mwili unakwambia sitaki. Sema sitaki. Mwili unakwambia. Kuna muda huwa anatangaza mama yetu hapa, bishop wetu hapa, si ndio Bishop wetu huwa anatangaza, anasema hivi, tufunge kanisa siku 7. Kuna mwingine anasema mama sijui kama nitaweza. Sio wewe, ni mwili wako ndio unasema sitaki. Kwa hiyo mwili unajua kukaza. Sawa Amen. Sasa mwili kwa sababu unajua kukaza, rudi mtumishi wa Bwana. Kwa sababu mwili unajua kukaza, utakwambia utafunga kesho. Alafu kesho cha kushangaza nyumbani kwenu wanapika chapati na kuku. Unasema leo kuna kuku, na airisha. Huo ni mwili unakutafuta.
Siku ya 3 anakuja kutembea mgeni nyumbani. Halafu mgeni wao anasema hivi, mgeni njoo, mwenyeji afanyaje? Ila kuna muda mgeni njoo, mgeni afanyaje? Apone, sio mwenyeji tena. Sawa eh? Sasa mgeni akija mnamchinjia tena mbuzi. Unasema nitafunga kesho. Nisikilize. Mfungo mzuri uko hivi. Mimi nimewahi kushuhudia mara nyingi sana. Uwe tu makini na kamera, vidole kwenye kamera. Huwa iko hivi. Sawa mtumishi wa Bwana. Ukiwa unafunga alafu vyakula ndio vinaongezeka, huo mfungo ni mzuri. Alafu vyakula vikija gawa. Kwa sababu kuna mwingine wao anasema hivi, nitunzieni. Cha asubuhi anasema nifanyaje? Alafu cha mchana ukija kula jioni unavimbiwa. Alafu unaanza kusumbua ndani watu. Kwa hiyo huo ni mwili. Nimeuelezea mwili. Si nimeeleweka vizuri? Sasa roho yako inahitaji mifungo. Roho ikifunga, mwili unafunga. Unaelewa vizuri? Hiyo ni kanuni. Roho ikifunga, mwili unafanyaje? Roho ikifunga, mwili unafanyaje? Sasa angalia ile andiko linavyosema. Luka sura 22 na ule mstari Luka 22 kuanzia mstari wa 39. Maandiko yanasema hivi, akatoka akaenda mpaka mlima Mzeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuata naye. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie wapi? Majaribuni. Takutolea mfano. Mtu akiwa anaomba ananena kwa lugha, shaketele pronoskataya masite bila ziva handoskata jedebeneskatala. Hiyo ni roho inafanyaje? Mwili ukianza kuomba unasikia, Baba katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana. Huo ni mwili unaomba. Sawa eh? Baba katika jina la Yesu. Ila roho ikianza kuomba, inaanza kuomba shakata kapala dakapaya. Unaelewa vizuri eh? Mwili ukianza kuomba, Baba nakushukuru. Huo ni mwili. Maana yake tunaomba katika roho na tunaomba katika akili. Sasa usiombe kwa akili sana ukasahau kuomba katika nini? Ndio maana Paulo anasema hivi, mimi Paulo ninanena kwa lugha kuliko, maana yake ninaomba katika roho kuliko watu. Sasa usiendekeze vitu vya mwilini. Mwambie jirani yako usiendekeze vitu vya mwilini. Usiendekeze vitu vya mwilini. Kwa hiyo ukiendekeza vitu vya mwilini utajikuta unafanya matendo ya mwili kuliko matendo ya nini? Ya roho. Unafanya matendo ya mwili zaidi kuliko matendo ya nini? Ya roho. Sema Baba katika jina la Yesu. Kuanzia leo nitaendeshwa na roho. Nitaongozwa na roho. Sema amen. Amen. Sasa naendelea nasema, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti, akasema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, na kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Sasa chakula kingine cha roho ni maombi. Sawa eh? Nimekwambia cha kwanza nini? Mfungo. Chakula kingine cha pili nini? Maombi. Yesu alikuwa akiomba hapa kwenye Luka 22. Sasa angalia mstari unaofuata. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akamwambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia wapi? Majaribuni. Sasa kuna kitu hapa ambacho ni kizuri zaidi tunakiongeza kutokea kwenye hilo andiko. Sawa eh? Hili andiko nilipolisoma sasa ndipo nilipogundua kwamba wote ambao huwa wanaongozwa na roho huwa hawaweki chini ya matendo ya nini? Ya mwili. Huwa wanashinda matendo yote ya nini? Ya mwili. Mathayo 26:41. Ni andiko lile yao, kwa haya maandiko yaliongezeka. Haya maneno yaliongezeka. Tuanzie mstari wa 40. Akawajia wale wanafunzi wake, akasema, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho hii radhi. Manake roho yako iko tayari, ila mwili unagoma. Ndio maana kwa sababu alikufunga kwenye mwili wako, hawakuifunga roho. Wakisemaga kule kwenye mizimu asizae, mwili huo unagoma kuzaa. Sasa mwili ili tuubadilishie tabia, inabidi tuupe neno. Hili neno likifanyika mwili unabeba tabia za neno. Mwili wako ubebe tabia za neno katika jina la Yesu. Mwili wako hata ukichanjwa chale usikubali kupokea maagano katika jina la Yesu. Mwili wako hata akikuchezea usiku usikubali kupokea uharibifu katika jina la Yesu. Kuna wengine hapo mbele kunyolea nywele, hizo nywele zinarudi katika jina la Yesu. Hizo nywele zinaota katika jina la Yesu. Amen.